Baba peana instructions kirasmi. Tumesema. Wewe usilete kisirani yako hapa. Kila Mkenya ni stakeholder katika taifa letu. Hii serikali ni kampuni. Aisha. Ndio. Hakuna haja ya mazungumzo. Na Kenya kwisha. Hawa tutawapanga watashana. They now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. Tunaanza upya. Yeah, are you ready? Are you ready? Are you ready? Let me see the hands of those who are ready. Jipangeni vizuri. Anga waliisha Kenya. So, wakati imewadia. Ya nini? Mjinga kurevuka. Nyinyi mnanielewa sawa sawa. Tunaelewana? Tunakuomba uje kupokea maandamano. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Sisi maandamano tutaandamana kweli kweli mwaka huu. Watu wana not agree. Kini Rao ungetuma tu watu waliongee na Ruto ndio tu avoid hizo mambo mingi za maandamano. Mimi ni sema na Ruto. Mimi ni sema na Ruto. Siwezi sema na Ruto. Hey! Siwazi! Siwazi ongea na Ruto mimi! Yeye ni bure sana! Wazimu! Reach our destination. We must be iron like a lion in Zion. Kusumbuana. Tunasumbuana ni? Wewe ujui na ujui ujui. Hey minister, tuko nyuma yako. Mimi nimeona njia yako ndio njia ya kweli. Nimeangalia nimeona njia yako ndio ya kweli. Kwa hivyo tuko na wewe. Jo yako inafanya kazi kweli. Mogbe moku moja.